So guys, today I'm going to show you what causes your air conditioning system. Every time you open your AC, inanuka vumbi. Ukifungulia hivi AC, hiyo hewa inanuka vumbi, sio fresh air yani. So the reason why your AC inanuka vumbi ni juu filter ya AC imechafuka. So I'm going to show you filter ya AC. Inakuwa in different places depending on the car. So ya hii gari iko hapa hivi kwa glove box hapa hivi. Nyuma ya glove box, ukiangalia hapo kwa glove box, unaona blower huko ndani. Hiyo ni blower. Hiyo ni yenye ina blow hewa, inapitia hapo kwa filter, alafu inakuja inatokezea kwa hizi vents. Hizi vents ziko huko. Hizi vents za AC, hizi ni vents. Zenye hiyo hewa saa ikisha blowiwa inakuja inapitia huko. So tutoe hiyo filter. Hiyo filter ndio hii. Ile side ya uchafu ndio hii. Yenye ina filter hiyo vumbi. Na ile side safi sasa ni ile side hewa sasa inapitia. So ikichafuka, ikipata vumbi mingi, hiyo vumbi sasa kuna yenye ina trespass, inakaa ile side yenye fresh air iko. So this is the reason ukifungulia AC unasikia ikinuka vumbi. So to solve that issue ya AC kunuka vumbi, you just replace this one with a new one yenye ni safi. Check the dust. Ona hiyo vumbi, lakini hii side nyingine ni safi.